sehemu ya I have come to tell you the time has come. Nimekuja kuambia wakati umefika. For so long your portion has been in the possession of your enemy. Na kwa wakati mwingi sehemu imekuwa mikononi mwa maadui. But I have come to tell you it is time to arise. Nimekuja kuambia wakati wa kuinuka. It is time to defend that which is your portion. Ni wakati wa kulinda kile ambacho ni chako. It is time to defend your inheritance. Ni wakati wa kulinda urithi wako. And when we talk about your portion or your inheritance, na tunapoona kuhusu sehemu yako na urithi wako, I am talking about your destiny as set by God. Ninanena kuhusu hatima yako kulingana vile imewekwa na Mungu. Not your destiny as set by the things that you have gone through. Si hatima ambayo imelindwa ama imewekwa pale. Not your destiny as per the people see you. Si kulingana na vile watu wanakuona. Not your destiny as to where you are right now. Si hatima yako kulingana na hali ulipo. But your destiny as set by God. Lakini hatima yako kulingana na vile imewekwa na Mungu. Because before you were formed in your mother's womb. Sababu kabla hajaumbwa kwa yeye Mungu. There was an appointment. Kulikuwa na mwaliko. And your appointment is unique. Na mwaliko wako ni wa kipekee. And your appointment is in the hands of God. It does not matter the journey you have taken. Na haijalishi safari ambayo when I'm talking about defending your portion. Napo nenda kuhusu kulinda hatima yako. Defending your destiny. Na maanisha kulinda hatima yako. Knowing that where I am today. Ukijua mahali nilipo leo. This is not the end. Hapa si mwisho. There is greater things that the Lord has promised to me. Kuna mambo makubwa ambayo yeye amebaki. Promises that the Lord has promised to me. Kuna zaidi ya ahadi ambazo Mungu amekupa. Now we say, Mami, narinda. I am defending my destiny. Ninalinda hatima yangu. The destiny that has been set by God. Hatima ambayo imewekwa na Mungu. And when I'm talking about defending your portion. Na ninapozungumzia kuhusu kulinda urithi wako. I'm also talking about the God-given calling, gifts and talents. Ninanena kuhusu mwito, mipawa na talanta zimepewa na Mungu. Because nobody was created by God empty. Na kwa sababu hakuna yeyote aliyeumbwa na Mungu akiwa mtupu. You may not be able to stand here and hold the microphone like I do. Waweza kutosimama hapa ushike kipaza sauti. But you have a unique gift, you have a unique calling. Lakini uko na mwito wa kipekee, uko na kipawa cha kipekee. But I have come to tell you it is time to stand and defend your portion. Lakini nimekuja kukuambia ni wakati wa kusimama na wewe. It is time to defend your calling. Ni wakati wa kulinda mwito wako. It is time to defend your talent. Ni wakati wa kulinda talanta yako. It is time to defend the gifts that God has given you. Ni wakati wa kulinda kipawa ambacho Mungu amekupa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And when I talk about defending your portion, na ninapozungumzia kuhusu kulinda, I am talking about defending the opportunities that God brings your way. Ninanena kuhusu kulinda nafasi ambazo Mungu analeta tiani mwako. Because in the life that we are living, kwa sababu katika maisha tunayo, there is a season that God opens an opportunity for a unique person. Kuna hao majina ambayo Mungu hufungua nafasi kwa mtu wa kipekee. Na wazungu walisema opportunity knocks once at every man's door. Isikia hiyo msemo? Yeah. Praise the name of the Lord. So when I'm talking about defending your portion, ninaponena kuhusu kulinda, I am speaking about defending the opportunities that God brings your way. Na nena kuhusu kulinda nafasi ambazo Mungu anazipenda kwa njia yako. To be so connected in the spirit that you can know this is my season. Kama umeunganishwa sana kiroho ya Mungu unaweza jua huu ndio msimu wako. You can know that this is an opportunity that God has given me. Waweza kujua hii ni nafasi ambayo Mungu amenipatia. And it does not matter what the people or the devil is trying to block you. Na haijalishi watu wa mashetani wanajaribu kukuzuia. That when the opportunity presents itself before you, ukijua kwamba wakati nafasi imejileta kwako, you can be able to say this is my opportunity. Waweza sema hii ni nafasi yangu. I am going to defend. Nitailinda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And when I'm speaking about defending your portion, na ninaponena kuhusu kulinda portion yako, I'm also speaking about your achievements and your successes. Ninanena kuhusu kufanikiwa kwako na mapato yako. Your achievements, mapato yako, and your success, na kufanikiwa kwako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because success is not the final way. Kwa sababu kufanikiwa sio njia ya mwisho. Success is the pathway. Kufanikiwa ni kati ya kebaba. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is the way to the destiny. Ni njia ya kuelekeza kwa hatima. So in life,
umefanikiwa, and there are things that you achieve. Na kuna mambo ambayo wewe unapata. Praise the name of the Lord. I have come to tell you it is time to defend your portion. Nimekuja kuambia ni wakati wa kulinda portion yako. Go with me in the book of 2 Samuel chapter 23. Nenda nami katika kitabu cha Samuel wa pili mlango 23. Praise the name of the Lord, and when you get there, say amen. Na ukifika pale sema amen. 2 Samuel chapter 23. Samuel wa pili mlango 23. I am going to start from verse 8. Taanzia kutoka mstari wa 8. And I'll go all through to verse 12. Na nitaenda hadi mstari wa 12. Are we there yet? Yes. If you're there, say amen. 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 This be the names of the mighty men whom David had, the Tachmonite that sat in the seat, chief among the captains. The same was Adino the Esnite. He lifted up his spear against 800 whom he slew at one time. And after him was Eliezer, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David, when they defied the Philistines that were gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. He arose and smote the Philistines until his hand was weary, and his hand clave unto the sword. And the Lord brought great victory that day, and the people returned after him only to spoil. And after him was Shammah, the son of Agi, the Harolite. And the Philistines were gathered together in a troop, where there was a piece of ground full of lentils, and the people fled from the Philistine. But he stood in the midst of the ground and defended it, and slew the Philistines, and the Lord brought great victory. Praise the name of the Lord. Amen. I want you to go with me in 1 Samuel chapter 22. Samuel wa kwanza mlango 22. I'm going to read from verse 1. Nasoma kwanza mstari wa kwanza. 1 Samuel chapter 22, I'm waiting for you to get there. Samuel wa kwanza mlango 22. I'm going to read from verse 1. Tasoma kwanza mstari wa kwanza. Verse 1 and verse 2. Wa kwanza na wa pili. David therefore departed hence and escaped to the cave Adullam. And when his brethren and all his father's house heard it, they went down hither to him. And everyone who was in distress, I want you to say distress. Distress. And everyone that was in debt, I want you to say debt. Debt. And everyone that was discontented, I want you to say discontented. Discontented. Gathered themselves unto him, and he became a captain over them, yeah. And there with him about 400 men. Praise the name of God. I said I came to speak about defending your portion. Nisema nimekuja kuongea kuhusu kulinda sehemu yako. In the first chapter we have read, katika mlango wa kwanza ambao tumesoma, we have read about the great men of David. Tumesoma kuhusu watu wakuu wa Daudi. And when they are called the great men of David, na wanapoitwa watu wakuu wa Daudi, they are actions that made them great. Kunayo matendo yanayowafanya wao. There are things they did that made them great. Kuna mambo waliofanya yakawafanya wakuu. But before they became great, lakini kabla ya wafanyike wakuu, that is why I have taken you back to their beginning. Na ndio maana nimewarudisha mahali walianzia. The time that David was fleeing from Saul, kuna wakati Daudi alikuwa anamtorokea Saul. The Bible says that he went down into a cave. Biblia inasema ya kwamba alienda mahali kwa pango. And there are people who said, I can identify with David. Na kuna watu walisema naweza jiitanisha na Daudi. There are people who said, I need somebody to lead me. Na kuna watu walisema namhitaji mtu wa kuniongoza. I need somebody who will not look at my disqualifications. Na nahitaji mtu ambaye hataangalia kutohitimu kwangu. And the Bible says that those people that went to David, na Biblia inasema wale watu walioenda na Daudi, every man who was in distress, alikuwa mtu, kila mtu aliyekuwa na shida. Come on, tell your neighbor, every man that was in distress, every man that was in distress. Praise the name of the Lord. Na Yesu asifiwe. Somebody who was feeling oppressed, mtu aliyekuwa na hisi amedhulumiwa. Somebody who was trying to look for a way out, mtu aliyekuwa anajaribu kutafuta suluhisho. And somebody who was feeling that my life is in full of frustration, na mtu aliyekuwa na hisi kwamba maisha yangu yamejawa na hofu. That was the kind of people that followed David. Na hiyo ndio ilikuwa aina ya watu waliofuata Daudi. Praise the name of the Lord. Amen.
was in debt. Kila mtu aliyekuwa katika madeni. Hallelujah. Hallelujah. I don't know whether anybody has ever been debt. Na sijui kama kuna mmoja amewahi kuwa na deni. Amen. If you have been in debt, I have ever been in debt. Kama hujawahi kuwa kwa madeni, nimewahi kuwa kwa madeni. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And I know how stressing it is. Na ninajua vile inapeanga mtu stress. And you even reach a point where you compare this one to pay this one. Na unafika mahali unakukopa huyu umlipe huyu. Eh, unaniangalia ni kama nini hujawahi kuwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Until you see somebody, you change the route. Baada unamwona mtu unabadilisha njia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Because when you are in debt, it's like you're in slavery. Kwa sababu wakati uko katika madeni ni kama uko chini. So there was this group of people who are in debt. Kwa sababu si kulikuwa na hiki kikundi cha watu waliokuwa kwa madeni. And these are the people who came to debt. Na hawa ndio watu waliomfuata Daudi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. I'm laying a foundation. Ninaweka msingi. I want to tell you that there is nothing that can hinder you from defending your inheritance. Nataka nikwambie kuna chochote kitaweza kukuzuia kulinda urithi wako. It doesn't matter whether right now we are talking you are in distress. Na haijalishi sasa hivi kama uko katika shida. It doesn't matter whether you are in debt. Na haijalishi kama uko katika madeni. It doesn't matter whether you are discontented. Na haijalishi kwamba hautatosheka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu. Because there are a group of people that followed David. Kwa sababu kikundi kingine cha watu kilichomfuata David. People who felt I cannot settle for less. Ni watu waliohisi kwamba hawawezi kutulia kwa kitu. Just stay and watch when things go wrong. Hawawezi wakakaa waangalie mambo yakienda vibaya. And even those people who are discontented with the state of things, other people don't understand them. Najua watu wale hawatatosheka, mara nyingi watu hawaelewi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So that was another group that followed David. Na basi hicho kilikuwa kikundi kingine kilichomfuata Daudi. And now down the line. Na nikiendelea, now we come back to a place where they are not considered the men in distress. Tunafika mahali ambapo hawaiti tena watu ambao wako na shida. They are not considered the men in debt. Hawajawekwa katika kikundi cha watu wako na madeni. They are not considered the men who are discontented. Hawawekwi katika kikundi cha watu ambao hawajatosheka. Just like when you start your journey in the Lord. Ni kama vile unapoanzia safari yako katika Bwana. You can't with your history. Ulikucha na historia yako. With your shame. Na aibu ya with your pain. Ukiwa na uchungu. With your disgrace. Ukiwa na kuwepo. But that is not the end of the story. Lakini huo sio mwisho wa hadithi. It does not matter how you came in the Lord. Haijalishi jinsi ulivyokuja kwa Bwana. It does not matter how you were yesterday. Haijalishi vile ulikuwa jana. Because once we understand that we have an inheritance. Kwa sababu tutapoelewa tuko na urithi. We can be able to stand and defend our portion. Tunaweza simama na tulinde sehemu yetu. This man came and clung unto David. Na watu walikuja na wakabisha. You are the anointed of God. Tunaambiwa aliua watu 800 kwa mkuki. When everybody else ran away. Wakati kila mmoja
portion. Ukielewa sehemu yako. And you stand standing and defending your portion. Na waanze kusimama na ulinde sehemu yako. There is something that happens. Kuna kitu kinatendeka. The enemy will come. Adui atakuja. Your enemies will come. Maadui zako watakuja. Ukianza kuchanuka. And to know your right and your inheritance in God. Na kujua haki yako na urithi wako katika. The enemy will come. Adui atakuja. Praise the name of the Lord. I want us to concentrate on the third person. Nataka tutilie maanani sana kwa mtu. His name is Shama. Jina lake ni Shama. The Bible says that the Philistines gathered. Biblia inasema Wafilisti walikusanyika. And he had a ground of lentils. Na alikuwa na ardhi ya lentils. Dengu. Praise the name of the Lord. Yeah. He had a ground of lentils. Alikuwa na dengu. And here comes the enemy. Na adui akakuja. Praise the name of the Lord. Yeah. It was the time that now the lentils are ready for harvest. Ilikuwa ni wakati dengu ilikuwa imeiva. He has done all the work. Alikuwa amefanya kazi yote. Hey, it is time to harvest. Na ni wakati wa kuvuna. And then the enemy appears. Na sasa adui akatokeza. Praise the name of the Lord. Can come to anyone. Yaweza kutia yeyote. Ask your bishop if he's frank enough in telling there are times he gets discouraged. Kuna wakati huwa anakutwa moyo. Praise the name of the Lord. I used to tell my sister sometime
Don't see me when I'm discouraged because you can't even encourage me. Nilikuwa namwambia dada yangu usiwe niona nikiwa nimevutika moyo kwani huwezi. Until you encourage ndio ninakuwa encouraged. You can imagine what kind of a discouragement level that is. Unaweza fikiria huko ni kufa moyo kwa. Praise the name of the Lord. And so when you start producing results, na basi unapoanza kutoa matokeo, when you start understanding your portion and your inheritance in the Lord, unapoanza kuelewa urithi na sehemu yako katika Bwana. One weapon that the devil uses is the weapon of discouragement. Silaha moja ambayo shetani hutumia ni silaha ya kufa moyo. Praise the name of the Lord. And I have come to tell you that discouragement should not hinder you from defending your portion. Na nimekuja kukuambia kufa moyo hakufai kukuzuia kulinda urithi wako. Number two, one thing that hinders us from defending our portion is diverted focus. Na ya pili kinachotuzuia kulinda urithi wetu ni kugeuzwa mwelekeo. Diverted focus and attention. Mwelekeo kugeuzwa na pamoja na lengo. And that is why you find there is somebody who knows very well my area of calling is intercessory. Unapata mtu anaelewa vizuri upande wangu wa mwito ni kuomba. And that person is a good intercessor. Na huyo mtu ni mwombezi mzuri. But so that you may not defend your inheritance. Na ili usije ukalinda urithi wako. The enemy comes and diverts you. Adui anakuja na anakugeuza. And you start thinking that those people who lead praise and worship are even better. Na unaanza kufikiri wanaongoza kuabudu na kusifu ni wazuri. And you leave your position of intercessory and you start coming up here. Na unaondokea mahali pako unaanza kuja hapa. And hata kwa sababu sio line yako unaimba off key na kwaza wengine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Diverted focus and attention. Lengo na mwelekeo ambao umegeuzwa. When you understand your portion, utapoelewa sehemu yako, it is your responsibility to stand there. Ni jukumu lako kusimama pale. And to say, I am not getting distracted. Na kusema ya kwamba sitageuzwa. I am not going to change my focus. Sitabadilisha mwelekeo wangu. This is my portion. Yeah. Hii ndio sehemu yangu. I will not be moved from my place. Sitaondolewa mahali pangu. Praise the name of the Lord. Yeah. As I speak today, I would like you to reflect on yourself. Na ninapoongea leo ningependa urudishe mawazo yako nyuma. How many times have you been distracted? Ni mara ngapi ambapo umeuzwa? How many times have you left your position? Mara ngapi umeondoka mahali? How many times have you been misplaced? Ni mara ngapi ambapo umeondolewa? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, diminishing passion. Ya tatu ni kupuuza mtu. Passion. The passion of serving, the passion of defending your portion just goes down. You start feeling you're not motivated anymore. Ile bidii ya kulinda sehemu yako inaanza kuondoka. Unahisi ya kwamba haufai tena. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Who has been feeling like, oh my God, it's another Sunday. I wish it was not a Sunday. Laiti ingekuwa si Jumapili. Or it's your place of work and you're like, oh, I hate Mondays. Ni mahali pako kwa kazi na ni kama na tukia Jumatatu. Hallelujah. Amen. Diminished passion. To ambaye bidii yake ni kama imeongezeka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. I know I'm speaking to somebody. Najua ninanena na mtu. Number four, something that can make you not defend your portion. Jambo lingine ambalo laweza kukuzuia kulinda sehemu yako. It's when you disdain your portion. Ni wakati when you despise, disdain, when you don't value your portion. Unakosa kudhamini sehemu yako. Amen. Amen. What is lentils? Dengu ni nini? Shama could have asked, what is lentils? Mtu anauliza mbegu ni nini? Should I stay here and die? Naweza nikae hapa na nikufe just because of lentils? Kwa sababu ya dengu tu? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. How many times do we ask ourselves? Ni mara ngapi huwa tunajiuliza? Kwani hii wokovu ni nini? Mbona niendelea kuteseka? Kwani ni nini ninatafuta? Mbona nijisukumie hawa watu? Kwa nini ninang'ang'ana na wao? How many times have we felt like we disdain or despise
our inheritance. Praise the name of the Lord. When you start despising what God has given you, when you stop adding value to it, then it is easy for you to let go. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nipungieni mkono. Amen. Vizuri kuona kama watu wako na mawe. Hallelujah. Because I can see people who are like, Hallelujah. Hallelujah. And so today I want us to look at the strategy that Shama used. Nataka tuangalie zile njia Shama alitumia. Number one, he positioned himself in the middle of the field. Wow. Ya kwanza, alijipanga na kutuweka katikati mwa shamba. He positioned himself in the middle of the field. Alijiweka katikati ya shamba. He never went to the fence. Hakuenda katika ukando. He did not go out at the roadside. Hakuenda ngambo ile ya barabara. He made sure I am in the middle of the field. Alihakikisha niko katikati mwa shamba. I am in the middle of the field. Niko katikati mwa shamba. He said, I acknowledge this is my inheritance. Na akajua ninatambua huu ni wangu. Because if it is your inheritance, you can sit and you can stand in the middle of it. Kwa sababu kama ni urithi wako waweza. He said, it doesn't matter whether the enemy is coming. Akasema haijalishi kama adui anakuja. It doesn't matter whether my friends have left me. Haijalishi kama marafiki zangu. I acknowledge this is my inheritance. Ninatambua huu ni urithi wangu. I am standing in the middle of the field. Responsibility to defend that field. Na akakubali jukumu ya kulinda shamba. Praise the name of the Lord. Just say after me, acknowledge your inheritance. And say after me, accept responsibility. Ni mimi nikubali majukumu. Hallelujah. Hallelujah. You know there are people who do not accept responsibility. Kuna watu ambao hawakubali majukumu. When the enemy strike, you start accusing the bishop. Na wakati adui amevamia you start accusing your children. Na wakati adui amegonga mnaanza kumwambia mstari, you start accusing the government. Na wakati adui amegonga mnaanza kuwekelea serikali. You say serikali saidia. Praise the name of the Lord. But you blame serikali even because you do not have food. Unawekelea serikali kwa sababu hauko na chakula kwa nyumba yako. Praise the name of the Lord. But you start saying it is because that church I went, the pastor does not do deliverance. Unasema hiyo kanisa mchungaji hafanyi deliverance. You start saying it is because so and so did not do this. Unaweza kusema fulani fulani hakufanya hivi. Other even blame their parents. Kama mamangu alinisomesha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Acknowledge your inheritance and accept responsibility. Tambua urithi wako na ukubali majukumu yako. Number two, the Bible says that he defended his ground. Biblia inasema ya pili aligawanya ardhi yake. He defended his ground. Alilinda ardhi yake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He defended his ground. Alilinda ardhi yake. Verse 12, but he stood in the midst of the ground and defended it. Alisimama katikati mwa ardhi na akailinda. He protected what God had given him. Alilinda kile ambacho Mungu alikuwa amempatia. I don't know what God has given you. Sijui ni nini Mungu amekupatia. But it is your responsibility to protect what God has given you. Lakini ni jukumu lako kulinda kile ambacho Mungu amekupatia. Shama said, this is my inheritance. Shama alisema huu ni urithi wangu. I have a responsibility. Niko na jukumu. I am defending what God has given me. Ninalinda kile I am protecting what God has given me. Ninalinda kile Mungu
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Shama pushed back. Shama sukuma nyuma. He pushed back. Akawasukuma nyuma. He pushed back. He pushed back. Akawasukuma nyuma. He pushed them back. Anasukuma nyuma. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says. Na Biblia inasema. And he slew the Philistines. Na akawachinja wa Filisti. He attacked the Philistines. Akawavamia wa Filisti. He attacked the Philistines. Akawavamia wa Filisti. Amen. Amen. You know, for so long the Christians have been doing defensive battle. Kwa muda mrefu wa Kristo wamekuwa wakipigana vita vya kujizuia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But if you want to guard your inheritance, lakini kama unataka kulinda urithi, if you want to possess your possession, na kama unataka kumiliki, it is time you enter in the realm of offensive battle. Ni wakati wa kuingia katika nchi ya offensive battle. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Attacking your enemy. Kuvamia maadui zako. Not waiting until the enemy comes. Si kungojea mpaka maadui waje. And that is when you are saying, "Oh, tumekutwa." Na ndio unasema hoi kumekutwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When you understand your inheritance. Unapoelewa urithi wako. When you understand your position. Unapoelewa mahali pako. You can say that things are not going right. Unaweza sema mambo hayaendi vyema. You know who is the thief. Na unajua mwizi ni nani. And you get into the enemy's camp. Na unaingia katika kambi ya adui. You say, "Nimekujia." Na umwambie nimekujia. Kilicho changu. What belongs to me. Watoto wangu. My children. Familia yangu. My family. Amani yangu. My money. I have come for my inheritance. Nimekujia urithi wangu. So shama did not just push them back. Basi shama hakuwarudisha nyuma. It was not just a defensive battle. Haikuwa tu vile ya kujizuia. Kuotoa, it's finished. Yeah. Ni kumaliza. It's to declare. Yeah. Ni kutangaza. I have fought this one. Nimepigana hii. This I'm not going back again. Na hii sitarudi hapo. This spirit that has been oppressing me, I'm destroying it and moving ahead. Hii roho nani ni sukua ninaliangamiza. You destroy the spirit that has the face of a rat. Uangamize hiyo roho ya kukosa. The rat. Ile pia kanya. You move to another level until now you're fighting with spirits at the level of an elephant. Unaingia kwenye kingine ambapo unapigana na roho za dovu. But it's not that you're fighting with an elephant and then when you go home a rat is waiting. Na siko zimeana destroyed it. Si kwa sababu ulimu unapigana na dovu na unaporudi kwa nyumba unapata panya zinakungojea kwa sababu kuziangamiza. Shama eliminated the attack. Shama aliondoa wavamizi. He eliminated the threat to his inheritance. Aliondoa tisho kwa urithi wake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Our God is a God of war. Mungu wetu ni Mungu wa vita. And David said one day that you have taught my hands, my fingers to wage war. Now my hands to do battle. Daudi akasema umefuza vidole zangu kupigana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And when we got born again, we already declared war. Na tulipookoka tayari tulitangaza vita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is the desire of the Lord that we may prosper in all things. Ni shauku la Mungu kwamba tukafanikiwe kwa mambo yote. In the destiny that he has set for you. Katika ile hatima ambayo amekuwekea. But we really need to understand that it is our responsibility. Lakini tunafaa kuelewa ya kwamba ni jukumu letu. It is our responsibility. Ni jukumu letu. To deal with the threat. Kufanyia kazi tisho. Deal with the threat. Fanyia kazi tisho. The threat that threatens your inheritance. Tisho ambalo huwa linatishia mimi wako. In as much as you have been pushing. Na zaidi tu vile umekuwa ukisukuma. It is also your responsibility to attack. Ni jukumu lako pia kuvamia. Hallelujah. Amen. Sijui kama ninaongea mambo magumu. Praise the name of the Lord. Amen. I believe the Spirit of the Lord is allowing this to be said because you are of age. Roho wa Mungu anawaruhusu muyasikie kwa sababu mumekoma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There are some things that are not taught to children. Kuna mambo mengine ambayo
mtoto unless a child is mature. Kwa sababu mlandi mtoto akomae. Even if the child is the heir, hata kama mtoto ni mrithi, there is no difference between him and a slave. Hakuna tofauti yake na mtumishi. But when the son is now mature, lakini wakati mwana sasa amekomaa, then you take the responsibility of defending your portion. Anachukua jukumu la kulinda sehemu yake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And something else that Shamma did. Na jambo lingine ambalo Shamma alifanya. And the Lord brought great victory. Na Mungu akaleta ushindi mkuu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Shamma exalted the name of the Lord. Shamma aliinua jina la Bwana. Because if he never exalted the name of the Lord, kwa sababu kama hakuinua jina la Bwana, it would have been written, ingeandikwa, and Shamma got great victory. Na Shamma akapata ushindi mkuu. But the Bible is written very clearly. Lakini Biblia imeandika wazi sana. That the Lord brought great victory. Na kwamba Bwana alileta ushindi mkuu. When we defend our portion, tunapolinda sehemu yetu, we need to give glory to the Lord. Tafaa kupeana utukufu kwa Mungu. Shamma said, it is the Lord that has done it. Shamma akasema ni Mungu ameitenda. There are levels that you will continue conquering. Kuna viwango ambavyo utaendelea kushinda. But more breakthrough comes as a result of giving glory to God. Lakini upenyo huja baada ya kupea Mungu. Shamma never went to his friends and said, you went and left me alone. Shamma showing us that chapter to do kuomba ukaanza kutuonyesha mtujui kuomba yeah when you pro maombi ndio maana mambo yanakuchetekea Shamma gave glory to God. Shamma alipatia Mungu utukufu. Praise the name of the Lord. Yesu asifiwe. Can we stand on our feet? I want to prophesy. Hallelujah.